Hi, what's up, people? It's day two in Mombasa. So we have changed the apartment from that one to us here, just here at Nyali. So right now we are heading to Kisauni. So we are going to meet Shosh. We are going to see to the schools to see if they wanna endelea shule and to know about the fees and everything. So guys, let's do this. You know, it's gonna be a very fantastic day. It's day two. Yeah. Mother. Wakwangaku. Eh? One. Ali yuko? Ali anambua toke. Ali anambua toke. Jua ndo anajua njia. Sasa ule mwingine. Ule mwingine. Na huyo yajua. Ngojea. Muna wanamaji na sasa. Si yajua. Dereva. So, letenda Maweni secondary. So, tuanze safari. Ameteta. Atukai sana. Toa kama dakika 20. Atendeni. Wanafunzi wenyewe nina. Sisi wenye shule, sisi tuingia hata tuni tunaenda wapi. Sanga? Level? 10-14. Nataka kujua balance yao na third term fees. And then also, kama mnalipa gana M-Pesa. Kwa kuna pepa nipewa, I didn't see the M-Pesa details. Alafu, how are they in class? Like, do they engage themselves in ama? Because niliona jana nilipwa, I think results, jinsi atamgani. I saw at least he's trying, but I think this one, there's a lot of work. Okay. Now, mimi ni kwa class teacher pale. I've been talking to them. Hata mimi huwa na wajibu. Miaka hiyo si eti nimeenda sana. Yeah. I remember there was a time he was a very good friend of mine. Anakuja hapa analiuliza mwalimu. Kuna some force wa na extent. Nataka ku extend mwambie well and good. Kwani ni wapi? Atakuwa na issue na mzazi. Mwambie kuchelewa. So there is not commitment. So, yenye niko nayo hapa, hii copy ilitolewa August 2nd. So, sijui kama kuwa na some other changes. For him, Ramadan, your admission, 28-46. So, balance yenye ako nayo, I think ni ya hii term. Hii term yenye tunaenda kuingia. Peke yake, hii ya nyuma ana. So neza screenshot tu. So neza ndiki wako kwa karatasi zo balance. List. Thank you. Remedial is ikumbali na hii fees. Which is? Remedial na rikarati. Hiyo ni per term is 3,000. Yeah, 500. Kwa sasa hii tuition na rikarati. So right now venye mbakia one, I think how many days? This Monday. So ni ya 2 weeks. This Monday ndo ilianza. Today is Tuesday. This Wednesday. Wednesday, so ilianza juzi. Oh, okay. So for the tuition, unaplipwa direct? Yeah, so it's for two of them. Yeah.
So nitailipa leo alafu atakuja receipt kwa 47.50. Yeah. So nalipa kando kando with the admission number. So okay, thank you. So I'll give you my contact just in case. Admission number. Nini? Kwa sababu kwani Tanzania sungu ni kia anauliza tika wanafungua maths na Kiswahili. We are done with the school, so we are heading to where? Kisauni, right? Kula viazi za nyanya. Viazi karai. Ona ingieni. Sinisahau pia.
kulinda kwa kila kitu alhamdulillah ina furaha sana kukuona pole lakini naona dada Mani nyanyako alifariki Mwenyezi Mungu amjalie thawabu amjalie pepo na na huko aliko inshallah awe katika pepo kubwa pole lakini jamani nilikuona sasa nisikitika ningekuangalia ngangalia ulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi au kijana huyo yukucheza sana huyo ndio yukucheza sana na kona yo kucheza nini ile sijui nini ase niko vizuri mimi ana fright ani kikora mnafurahi hata leo ningoja nimpapi surprise ni moja yao leo mapenda mapenda ile bili nikia mama vile anawapikia ile ubwabwa walio sikuna zile achari mbirimbi nini andapa achari ya maembe mbirimbi na ndimu kikubwa mimi nataka tu kikubwa tu sasa ni chochote dua pekee Sitaki chochote mimi. Ile ukiswali kwa Mungu wako wewe ni Mkristo, hiyo ni Muislamu, lakini Mungu ni imani ni yani Nasema sasa kingi Mwenyezi Mungu amjalie mafanikio njema, Mwenyezi Mungu amwongeshe hasad na usda. Hiyo tu sitaki chochote. Sawa? Dua kwa kila mtu ni ni kinga kwa binadamu. Sababu hiyo dunia sasa hivi nao si kama ile zamani. Naombeni mtu apeke stack chochote. Na pia nyake mama yenu pia muombeni tu. Chakula chake sasa hivi dua. Sawa? Na zile sadaka kama hizo. Mimi ndiye yani ngikuwa na furahi. Mimi ngikuwa na furahi. Njoo ni mchukue. Alkasusi. Alkasusi yatoa dharau, yarudishe heshima katika nyumba. Tarudia tena. Alkasusi ya tu adharau heshima rudi. Tutakuja. Tusisahau. Karibuni kwa duka la Yaja anapendeza. Karibuni kwa mwanzilishi wa Alkasusi ndani ya Kenya. Hii ni dawa inatoa adharau na heshima ya rudi. Ni dawa ya magoti, ni dawa ya kiuno, ni dawa ya mshipa. Mwanadamu sisi binadamu ni mishipa. Na mishipa iko kwa imara kila kitu kinakuwa imara. Na yale mambo yetu yale ya nyumba yale Baba ataenda paka mtoto ndei bila kujua. Na hii jamani hii ni zawadi. Hii ni zawadi na hii ni dawa mishipa, dawa magoti. Sawa, nampa dadangu hii ya kwako. Shukrani. Hii ni ya kwako. Na mtangazi mmoja hii ya kwako. Wao wajua sana ku nini ni kujipaka paka nini mwanamke urembo. Na watu wetu nao ndio watapona sadaka. Hizi different flavor, kuna maembe, kuna ndimu na kuna mbirimbi. Ila si unajua kuzitumia, si ndio? Mama kishapika ile biryani, ile biryani ama ile wali ama nini, pilau, eh? Mwanamke mapishi, mwanamke kiuno, mwanamke jiko, mwanamke sigogo, mwanamke nyumba, si ndio? Amen. Pia picha moja ni wapi? Ni picha moja jamani. Ndio vile picha moja mwana na my favorite sister. Mwenyezi Mungu akuze tena. Yaani vile unavyojitolea kwa si wote. Sawa. Ni kwa sana kwa. Sana. Alhamdulillah. Muna ananiambia. Muna ananiambia atakuja. Ananiambia atakuja akasema na kitu. Lakini mimi ngenda. Serious. Ni mwana you say. Sikwa. Atakuja
mizigo. Na mizigo mingi ya kupeleka wateja ambao tusikiwa. Lakini kwa biashara ni waaminifu. Sawa. Sasa ikifika saa 10 na dakika 10 ndio. Lakini kwa heshima yako. Ngasema cha kungojea, ananiambia atakuja paka hapo. Ngasema kwa sababu ukija kama hivi sasa hii sijui tunaona nini tena. Lakini ambao ukija alhamdulillah ambao kumeona mwanzako yuko hai, ukikutana basi lazima ufurahi. Maisha makubwa. Karibu. Amin, amin. Haya, basi salamu. Haya, basi. Nizungu wa zitu kongo. Haya, saa. Mgoja kidogo. Mgoja kidogo. Reko reso kia. Hei, kwa nuka Afrika. Kwa nuka Afrika. Rado madumo nini? Nini? Kaleta ngunia. Nini leta kitungu. Unachua kwa dogo pia. Bona kwa kule. Nini mambo yamechemka? Ndio mambo yamko nini? Na Goliath. Na Goliath. Day two, it's a wrap. It's a wrap. So let's go home. It's been a good 2 days. Let's see about tomorrow. Habibi, welcome to Mumbai. Ah.